tureba gufasha gutwara umubiri wawe kugendera ahagara hariya umugabo yari abanza gusezera azabaza mu cyangwa ari umugabo barwaye rero nimwihangane reka dusabe ahise mabe n'igisho kuko imana mwene kibingibi Mungu Baba katika jina la Kristo tunakushukuru kwa muda huu ambao umepewa kuwa hapa programu hizi ambazo tunazianza uwe pamoja nasi kwa kuanza hata kumaliza neno lako endelee kufariji kila mmoja mahali hapa na programu zote tunaziacha mikononi mwako utuongoze kwa kuanza kazi hii hata kumaliza kwa uwezo wa jina la Yesu tunaomba hivi amen koze cyane giyero gufata umwanya wo gusezera unyemerere ko tubikora tuhere hariya zatuza gucya dutambuka hano dukomeze abari ku modoka ari mudufashe muze kuyobora abantu buryo kibaza kugenda bitewe n'imodoka ari dufite iyo ni mudufashe mugorora aho ngaho abantu dutangire gusezera I'm
Maisha katika dunia ni kama kupanda na vula, apandaye katika mwende atavuna uharibifu. Tukitumikia Mwokozi tutapata zawadi mbinguni, yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu, yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Neema kwa neema kubwa kabila kati yote ya dunia hii, na kuitangaza injili ni faida kwetu kabisa. Tunashukuru Mungu kwa hapa katika siku hii kwenye mkutano huu ambao Mungu ameona ni amara tukue hapa kwa ajili ya siku kubwa ya ndugu yetu ambayo Mungu amemuita. Tunasema karibu kwa watu wote ambao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kusindikiza. Basi kwa muda mfupi tupo hapa, tumuache Pastor Joel aweze kuomba Mungu ili tusikie neno la Mungu kwa muda mfupi. Karibu sana. Tunalibariki jina lako Mungu. Wewe Mungu ambaye unajua nyakati na majira. Wewe ulijua tangu kale kama tutakuwa hapa na sababu yetu kuwa hapa. Na mstari wa 25. Injili ya Yohana sura yake ya 11 na mstari wa 25. Tunasema karibu kwa watu wote ambao wamekuja kusherekea siku kuu ya ndugu yetu ambaye ametuacha. Mjisikie huru nyumbani mwa Mungu na Mungu awabariki. Tunasoma neno la Mungu kwa sababu tukomboe muda. Yesu namubwira ati, ninje kuzuka n'ubugingo. Wizera naho yaba yarapfuye azabaho. Amen. Tumeshejwe no kuvuga kuri iri jambo bukeya mu mwanya mutoya kugira ngo tuje hariya twerekeza umuvandimwe. Tunapendezwa kusema kwa neno hili kidogo ambalo Yesu mwenyewe amesema juu ya watu ambao wamekufa. Hizi ni habari za Lazaro pamoja na wadada yake ambazo zimesemeka hapa. Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia watu, akasema, mimi ndimi ufufuo na uzima. Aniaminie hata kufa kamwe, bali atapata uzima wa milele. Nikusema kwamba hawa wote ambao wamekufa na hawa ambao tunawasindikiza, si mwisho wao ambao tunaenda kuwaacha kwa makao ya mwisho. Si makao ya mwisho, bali kuna mwisho mwingine ambao tutakuja kupata baadaye. Nyuma ya haya tutapata mengine, kwa sababu tunamlaza mwili huu katika kaburi, lakini haiko makao yake ya mwisho. Makao ya mwisho, Biblia inasema wenyeji wetu ni mbinguni. Hapa ulimwenguni si kwetu.
kwa sababu kwetu ni huko mbinguni ambako tunaenda. Ndio maana Biblia inatukumbusha kwamba Yesu aliambia watu, akawaambia ya kwamba hawa wote ambao wanakufa si mpaka wao sikuishia hapa, bali makao yao ni huko mbinguni. Ndio maana tunasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaambia, mimi ndimi ufufuo na uzima. Aniaminie hata kufa kamwe, bali atakuwa na uzima wa milele. Tusema kinachobaki kwetu ni kuwa na imani ya kwamba hawa wote ambao wamelala wakiamini, siku moja watafufuliwa, wanaenda kumulaki Bwana mbinguni. Kwa sababu uzima huu ambao tunauishi ni uzima wa kifo. Kwa sababu kifo ni sheria ya Mungu, ama ni neno ambalo Mungu amelitamka akasema ya kwamba watu watakufa. Na ikiwa watu watakufa, ikaendelea tipa kamilele na milele. Mwisho wa kifo ni siku Yesu atarudi, anashimanga kifo, anasema, kifo, maumivu yako wapi? Lakini kwa sasa tungali hapa kwa ulimwengu, ni kusema kifo kinaendelea. Leo ni fulani, watu wote wanaenda. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kifo ni kitu ambacho kimeumbwa, ni kitu kiliumbika. Gwararemwe kugira ngo rwica abantu, gwararemwe kugira ngo ruzana abantu. Hata leo kifo kinaendelea kuwatwaa watu. Ndio maana Yohana anaandika kwa barua yake, anasema ya kwamba mtu ijapokufa kesho atafufuka, anapata uzima wa milele. Ni kusema katika uzima huu tunamoishi ni uzima wa kuachana, ni uzima ambao tunaachana. Lakini hapo kesho, siku parapanda italia, hawa wote ambao wamelazwa kaburi watafufuliwa, tunaenda kumulaki Bwana mawinguni. Haya yote tunayasahau, tunaenda kukaa milele kwa Bwana. Maana Biblia imesema ya kwamba Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, aniaminie hata kufa kamwe. Kusema hawa wote kiwa wamekufa wanaamini, hawakufe, wanalala, wanasinzia, wanaingoja parapanda, siku italia watafufuliwa na tunaenda kumulaki Bwana mawinguni. Tunaenda kuishi pamoja na Mungu milele na milele bila kuachana. Ijapo tunaachana leo, ni kwa sababu kifo kinatuachanisha na mama wa ndugu, kinaachanisha mtoto na baba, kinaachanisha mama na baba, kinaachanisha watu wa ndugu. Lakini kwa milele huko mbinguni tutaishi sisi sote pamoja. Ndio maana Biblia imesema ya kwamba aaminie Yesu Kristo hata kufa, bali ataishi tena. Amwaminie Yesu Kristo ataishi milele na milele. Ndio maana kila mtu aliye hapa ajue ya kwamba ameyatayarisha maisha yake ya namna gani, ya kifo cha hapo milele. Kama umetayarisha uzima wako kuishi milele, ama umeutayarisha kutoishi milele. Ikiwa uzima wako umeutengeneza, ni kusema ya kwamba unatarajia kuupata uzima wa milele. Kama ukutayarisha uzima wako ungali hapa ulimwenguni, hautayarisha uzima wa milele. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba aaminie ijapokufa atafufuka tena. Yule ambaye anamwamini ijapo analazwa, siku moja atalamushwa na kwenda kumulaki Bwana hewani. Ndio maana tunasema ya kwamba watu wote kinachotupasa ni kumwamini Yesu Kristo, kwa sababu tukimwamini tutapewa uzima wa milele. Tukimwamini tutapata uzima wa milele. Ukiamini na wewe utapewa uzima wa milele, kwa sababu ndiyo neno la Mungu linasema ya kwamba mtu ijapo anakufa, lakini anakufa akiamini, atapewa uzima wa milele. Neno litubariki. Amen.
Asante pasta kwa neno. Tutaweza kualika protokoli watuongoze. Na mbele tuondoke tumwalike Evangelist Sehu Erike aweze kuomba kwa muda huu. Mwisho wa maombi tutaweza kusikia ndugu ambaye atatuongoza wakati mwingine ambao tunaingia ndani. Karibu kwa maombi hayo. Mungu Baba yetu, unaishi mahali pa patakatifu. Wewe ni Mungu wa faraja, uitwao vile. Wewe ni Mungu wa upendo. Asante kwa sababu wewe mwenyewe unaona mwaliko huu uweze kutimilika kwa siku hii. Bwana wetu, tumepata neno la faraja, lakini tunaomba faraja itokayo katika nguvu zako, katika upendo wako. Wewe mfariji yote ambaye amekutania siku hii hapa. Ikiwa tumekutana sisi hapa, sisi wote kwa siku leo, ni kwa maombolezo, ni kwa sababu mioyo yetu ina uchungu na kuweza kuachana ndugu, bali kuachana si neno rahisi, bali wewe Mungu unayekuwa na nguvu zisizo machungu tunayo, waweza kuweka faraja katika mioyo yetu, waweza kufariji kila mmoja. Waweza kufariji baba, waweza kufariji mama, kwa kila yeyote ambaye anahuzunika. Faraja yako inazidi kuliko vitu sisi tunavyowaza. Ndio maana Bwana, tunaita uwepo wako Bwana. Uwe pamoja nasi. Uwe pamoja na kila mioyo yote ambayo imevunjika. Neno lako limesema ya kwamba hata kama tunakufa, lakini tunatumaini ya kwamba waliokufa tena watafufuka, hata kwa macho yetu tuweze kuwaona. Ndio maana faraja yako inatuambia ya kwamba tukufapo, lakini tutafufuka tena. Bwana fariji sisi wote kwa mambo yote. Ndio maana hali hii tunaiweka mikononi mwako. Saidia kila mmoja. Alafu yaliyo mbele yetu nayo tunayaweka mikononi mwako. Asante sana kwa wachungaji na waliotoa maombi kwa ibada hii, tunashukuru kabisa. Tutafanya vyote tukikomboa muda wetu ili tupate kutoka hapa kama vile tulivyoandaa. Hii ni wakati mzuri ya kuaga ndugu yetu tukitia maua kwenye mwili. Yote atakayesikia kimuta, tukomboe muda, tusimame, tuimbishe muda wetu. Maua ya kwanza tunaomba jamaa ya ndugu Alexi Dabarabie wakiwa pamoja na jamaa ya mzee Mtaho, yaani mama na watoto na wahudumu wengine. Karibuni tupate mwaga kwa maua. Asante sana. Kwegera me iyo foto ibashe kugaragara twese. Baze batereka aho hejuru ni mumara mwishire hasi. Kwa zuri sana. Tunaomba jamala wajomba familia abagorora. Darwenu, okay, shira hasi. Karibia tupate kuaga mtoto. Na tuimarike siku moja atakukuta mbinguni. Asante. Muryango abagorora ni uba marume. Uze musezeru kana nubwo bikomeye. Kurizera tutashidikanya ku munsi umwe tuzaba. Mazito kuti Dabarabie Alexi yenda neza. Tunakusezi mahoro mani kwa kire. Tuzabu sana. Muimariki kabisa. Pole sana. Kwa namba ya tatu tunaomba jamala baba mkwe famie abahiga
famille Bahika. Nao wapewe uwa ili wapate kuaga mtoto. Hata kama ni vigumu lakini tuimarike. Kwizera ko musume tuzagusanga nubwo bimeze gutya. Muryango w'Abahika ni basibukwe banitsinda baramiye. Pate ukaribia sisi wote. Asante kabisa. Waruma na umuryango turagusezeye turizera ku munsi umwe. Tuzabasanga aho tutazongera kandi kuzuza umutima. Asante kabisa mwafa vizuri. Kwa namba ine tunaomba viongozi wa jamaa hapa Goma Shikama nao waje wapate kumwaga kwa maua. Hari umuyobozi wa Shikama ndetse n'abandi bari muri komite batambukana nawe bakabasha kugusezera. Andros nao pia eti kama mmoja wa jamaa tunakuaga. Mungu akupokee vema. Tutaonana siku moja. Kwa namba ingine ya kufuata tunaomba wachungaji wapate ambao wametusaidia kwa sheria hii kwa neno la Mungu na wapale uwa ili wapate kumwaga mara ya mwisho. Wakoreye Imana warasenze kandi warayizeye. Umunsi umwe tuzahura nihagera. Asante sana. Tunaomba bavandimwe umuryango muto wakiongozwa na Pastor Jacques Nyarugabo nama mutambuke. Bavandimwe umuryango muto mutambuke nabo mubashe kugusezera bwa nyuma. Baba Hurugabo ukaribiana sisi wote ili tupate kuonekana kwenye picha. Itakuwa vizuri sana kwabanye abavandimwe tusangia amaraso. Turagusezeye ariko umunsi umwe Imana izaduhuza. Dufite kwizera genda mu mahoro Nyagasani. Acha tuombe na jamaa Kega wanaoishi hapa Goma kiongozwa na kiongozi wa jamaa Karega Patrick na wengine muryango wa Biga Batoyano kuri Goma mutwemereye mwaza na mukamusezeramo. Kano Nyarugabo baki hapo. Acha tuombe mzee Gadi Mihora na Koloneli Nyarugabo abaki wakiwa pamoja na ndugu Serukiza Eric akiwakilisha Malango Fundi na wamwage wakitia ua wakipali watatu Koloneli Nyarugabo Serahini na mzee Gadi Mihora mzee watu na mzee data dufite hano wafatanya Serukiza kwa ya mara mu family urakoze cyane ti genda muhora yose. Tuombe wikwa na mustarishwa bari hano na mama za ndugu Chirumba ipo Kizani
hata kama kuna mwingine unaweza mkaja mkiwa wawili au watatu mwage mara nyingine. Abishwa umuryango urakoze cyane kuza gutabara ayo porome bari bagerisha abo tukura gusezera ko urukundo. Sasa hata tena tuwape wachungaji ni wakati ya kuelekea kwenye nyumba hali atakapolazwa asante.
tuimbe nyimbo kama tukisema hapa tukitie mchungaji nafasi. Sanyika tutakusanyika na wa Kristo enye mto wa maji masi. Huko kwani Yesu bila dhambi na huzuni. Tutaimba nyimbo mpya, wimbo njema kusifu Moko. Kama tuamini Yesu, kama hatufiche dhambi, kama moyo ni mweupe, tutafika motoni pambeni. Kama moyo ni mweupe, tutafika motoni pambeni. Tutakusanyika huko kwa raha penye mtu mwema sana. Sanyika tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazima. Dusome ijambo ry'Imana ryanditse mu gitabo cy'Abakorinto ba mbere ibice 15 umurongo wa 53. Aravuga gutya ngo uko uyu mubiri ubora umara kwambikwa kutabora, n'uyufa ukazambikwa kudapfa iteka. Amen. Bibiliya iravuze ngo umubiri, hariho umubiri ubora, hariho n'umubiri utazabora. Sema Kiswahili pastor, sema Kiswahili. Sema Kiswahili. Bibiliya inasema ya kwamba kuna mwili ambao utaoza na mwili ambao usiooza, na inasema ya kwamba tutavikwa miili mingine mipya ambayo haitaoza tena, kwa sababu huyu tunaulaza hapa ni mwili ambao ulikuwa mdhaifu, lakini siku ya kufufuka utafufuka ukiwa na mwili wa utukufu. Ndio maana hapa tunasema kwamba ni makao ya mwisho, lakini si makao ya mwisho. Makao ya mwisho ni huko mbinguni kwenye tutaishi milele, kwa sababu huyu ambao tunasema ni mwili wa kuoza, lakini ni mwili ambao umepandwa, kesho utafufuka ukiwa na mwili wa kumeremeta kama dhahabu. Kwa sababu huyu ambao tunaulaza hapa ni kulala tu, ni muda kidogo, ni muda kitambo, lakini kwa siku za usoni, siku parapanda italia, huyu atafufuliwa akiwa na mwili wa utukufu, mwili wa kung'aa sana. Maana hapa tu ni kwa kulala, ni kwa kupitia, ni kwa kukaa, ni makao yake anakaa hapa, lakini si makao ya milele. Makao ya milele ni huko mbinguni kwenye tutaenda sisi sote. Biblia inasema, Paulo anaandikia Wakorintho, anasema kuna miili mingi ambayo ni miili ya udhaifu, ambayo tunatembea nayo ni miili ya udhaifu, kwa sababu mwili wa udhaifu ni mwili ambao unagonjwa, ni mwili ambao unakuwa na njaa, ni mwili ambao unasumbuka na kila kitu. Lakini hapa tunaulaza kwa sababu hausumbuke na vile vyote alikuwa anasumbuka navyo. Unalazwa hapa ukitarajia kwamba kungoja siku ya Mungu ambayo atakuja kufufua huu mwili, anaofananisha na mwili wa utukufu wake. Ndio maana hapa ni makao, anapita tu, lakini huyu amekwisha kutangulia. Kwenye yuko amekwisha fika. Anangoja sisi ambao tumesalia
nasi tutamfuata kwa sababu neno la Mungu linasema anaenda mbinguni. Huko kwenye anaenda ndio atavikwa ungini mwili mpya, mwili wa utukufu, mwili wa kung'aa, mwili ambao utakuwa na nguvu mara tena. Ndio maana tunasema mfarijike huyu ambaye amelazwa hapa, kesho tukiamini tutamkuta mbinguni. Neno la Bwana litubariki. Amen. Amen. Tunaendelesha wimbo. Tunaendelesha naleta maua. Zitakapotimia siku za hukumu ya nitaona asubuhi ya uzima uko juu mbinguni, nitamwona Bwana Yesu na karibu yake nitaisikia. Namutambua, nitamutambua yeye karibu. Itakuwa furaha kuona uso wake na uzuri utoka macho yake, moyo utafurika kwa uheri na furaha juu ya kawa lilo niandalia. Nitamutambua yeye na karibu ya Yesu nitaka. Tambua, nitamutambua yeye kwa rama, kwa hara mazama. Uyu mwiri uyugaru wakasusuguru kazazuka ari mwiri w'ubwiza. Waliyo mbinguni wananingojea huko, nakumbuka siku tulipoachana, wataimba kanisa kunikaribisha huko. Walakini nitamwona Yesu kwanza, tambua Na karibu ya Yesu nitaka. Namutambua, nitamutambua yeye kwa rama za magiraya. Itakuwa furaha kuona uso wake na uzuri toka macho yake, moyo utafurika kwa uheri na furaha juu ya kawa lilo niandalia. Nitamutambua yeye na karibu ya Yesu.
Thank you.
Sasa tutakusanyika kwa raha, kwa raha penye mtu mwema sana. Kana tutakusanyika na Wakristo penye mtu wa mali mazee. Kama tuamini Yesu, kama hatufiche za kama moyo ni mweupe, tutafika motoni pale. Kama moyo ni mweupe, tutafika motoni pale. Tutakusanyika kwa penye mto mwema sana. Tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazee. Kanika tutakusanyika na Wakristo penye mto wa maji mazee. Karibu tu, karibu ya kufika na kuona mto Mungu wetu wema. Atatufaraha na kutusarisha daima. Mungu atatupatia maua kisha zingine zitatiwa kama kawaida. Tutaelekea kwenye Cornerstone, inajua ni jijini Goma, ipo ambapo hotuba zingine zitafanyika. Asante.